Afya C system database. Karibu. Leo tunaenda kujifunza hapa jinsi ya ku search for nearly expired drugs, sehemu ambayo inaonesha dawa ambazo zinaelekea ku expire au ambazo tayari zimesha expire zinaonesha. Katika sehemu hiyo kwenye system hii Afya system database unakuja kwenye administration, then administration utakuta hapa sehemu moja imeandikwa inventory, view inventory. Utabonyeza view inventory, itafunguka inventory ikiwa juu huku ukiscroll mouse yako utaona na dawa, okay? Na utaona dawa, alafu hapa chini umeambiwa kwamba kuna search details by date range. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu kimoja, ukaingiza tarehe ambayo unataka kujua kwamba dawa zinazokaribia ku expire. Kwa mfano labda niweke 2021 tarehe 12 mpaka labda 2023 tarehe 24, then nitabonyeza search. Nikibonyeza search itarange zile dawa zote ambazo zinaonekana zinakaribia ku expire, na pia ukiangalia expired date utaona hapa ina range from where to where. Ukiangalia hii dawa tayari isha expire. Umeona kwa sababu tumeanza tarehe 7 mwezi wa 12 2021. Tukipunguza hapa tukasema tuanzie 2022, okay, 2022 January, hapa, okay. After then to search zitapungua, itatoka hapa tuna dawa ambazo zina expire 2022 peke yake tu, zote zitajiarrange hapa, okay. Mwisho wa tarehe 5 tarehe 24 mwezi wa ngapi wa 5 2023, zote zitajiarrange hapa. Kwa hiyo utaelewa kwamba dawa fulani inakaribia ku expire au dawa fulani imesha expire tayari, okay. Hapa ni kwa minajili ya kujua dawa fulani inakaribia ku expire, then niitoe mapema kabla haija expire. Lakini sehemu ya kujua kabisa kwamba drug ambazo zime expire directly only, yani zote, ni sehemu nyingine. Tukimaliza hapa tutaenda kuangalia pia. Ukiangalia hapa chini kuna clear, unaweza ka clear hii button hapa, na inakuonesha kabisa hapa kuna number of items hapa ambazo zime expire. Ukiangalia hizi zitakuwa 6, 1 2 3 4 5 6. Na ukija hapa chini kuna show all data. Kwa hiyo ukitaka kurudisha zile dawa zako zote unabonyeza show all data, zinarudi dawa zako zote, items zako zote. Hivi ndivyo jinsi unavyoweza kuangalia dawa ambayo inakaribia ku expire au ambayo tayari imesha expire, lakini ni ngumu sana kwa sababu inabidi mpaka uanze kuiangalia hii kweli ime expire ni 2000 na ngapi. Umeelewa Lakini sehemu ambayo tunaona kabisa dawa ambazo zime expire kabisa, twende tukaangalie sasa hivi, maana hizi zinarandana kidogo. Tunakata hii, tunarudi hapa kwenye home. Tukirudi kwenye home tunakuja kwenye hii button hapa imeandikwa reload expired. Nikibonyeza hii button inaandikia you have loaded the expired drugs. Nikibonyeza okay, hapo tayari imesha load expired drugs. Sasa je, nazionea wapi? Nakuja kwenye button hapa juu imeandikwa expired. Nikibonyeza hivi nitakuta dawa zote ambazo zime expire, na kweli ukiangalia huku unaona kweli zime expire. Ukiangalia tarehe 13 2022 mwezi wa kwanza tayari imeshapita, kwa hiyo ndio maana imekuja hapa hiyo dawa. Hizi zingine zote 2021 2022 zote zime expire. Kwa hiyo unaweza kuzitoa kwenye Excel, unaweza kuzidelete. Na ukisharodi expired, kwa mfano ukisharodi expired hapa, sawa, umeona ukisharodi expired ukaja hapa zinakuwa zinajirudia. Kwa hiyo ukisharodi expired kwa mara ya kwanza ukaziangalia au ukazitoa ukaziweka kwenye Excel au kwenye nini ukaziprint, unamaliza una delete hii sehemu. Ukidelete itaonyesha kabisa kwamba hizi dawa zote zimekuwa deleted. Lakini sio kwamba zimekuwa deleted kwenye inventory yako, hapana, tumedelete hapa tu kwenye kuonesha kwenye expired peke yake. Kwa hiyo tukirudi hapa tukaja kusema kwamba tunarudi kwenye expired, tunakuta pako clear. Kwa hiyo muda mwingine tukija kusearch hapa, tukireload hapa expired, tukabonyeza okay, tukarudi tena hapa, tutakuta kabisa kwamba dawa zimerudi zile zile.
Kwa hiyo ukisema tena unarudia zitakuja kama hizi, lakini zitaanzia hapa chini kuendelea huko. Kwa hiyo inakuwa inachanganya. Ukishamaliza hivyo kaona zizo nani, una delete namna hii. Ukisha delete unakuwa umeshamaliza, unaendelea na mambo mengine. Okay. Hiyo nilikuwa na kuonesha jinsi ya kuangalia expired, nearly expired drugs. Karibu Afya System Database. Usisahau kusubscribe, show love, pia visit kwa more information kwenye www.afyaclub.net. utakuta information zote kuhusu Afya System Database. Karibu sana.